ni mambo ya hii dunia. Hii mambo ya hii watu wanakunywa chai ya kina Ishungwa, sijui ya kina Kalonzo. Hiyo chai na mandazi wanakunywa Bomas, wanaharibu pesa yetu. Hakuna haja ya hii mazungumzo. Ama nyinyi mnataka handshake? Mambo ya handshake, how watu your excellency walizungumza on 9th August 2022, sorry. Na wakasema wazi, rais ni William Ruto, wewe ni naibu wake. Hii mambo watu wanaenda kuketi Bomas kukunywa chai na mandazi na kutupatia bill ya serikali bure wanafanya nini? Now we want to ask, hiyo mazungumzo there is no need. Tinga ni jirani yetu hapa. Akishinda nyinyi Nairobi, mimi tutafunga na yeka Absengere azipande na jua hapa kwake, asiwazumbue huko Nairobi. Na huyu mtu si mtu mzuri, unaona hata, lakini wewe ni ndume. Unajua ulisema unachunga hapo fence. Naona anga unachunga, akijaribu kupitia fence, gate wapi, wendi huko area. Sasa amewachana na nyinyi, ameenda kwa Inspector General of Police. Mtu mdogo. Na huyu mtu is exposed to intelligence. Akisema mwili ilikodishwa for sympathy addiction, he was right. Which intelligence does Tinga get? And why is he attacking junior servants? Akitaka siasa apambane na Cherargei, ligi yako iko kubwa, wacha mimi ndapambana na yeye hapa chini na ma MCA. Hiyo ndio ligi yetu hapa isiwasubwe. He should stop intimidating and harassing the Inspector General of Police, because we know kama alikodisha mwili hapa ya kubai public sympathy addiction, alijipiga risasi gari yake na kusema kulikuwa na assassination attempt. Tunajua hiyo sarakazi kwa sababu anataka sympathy. Your excellency, let me be clear on behalf of these great people. Tusipatie huyu mtu nafasi. Aliingia kwa Moi akameza jogo. Aliingia kwa Kibaki akataka kumeza carpet na VIP toilet. Akaingia kwa Uhuru akachanganyisha rafiki yetu mpaka amechanganyikiwa mpaka leo. So your excellency, hata asikuje ile kazi umepewa, Bishop tu naomba, kwa sababu you are two, kuna emeritus na Karen. Maombi mingi yende kwa rigadi. Kwa sababu yu mtu anaendanga Nigerian. So, maombi mingi, ndio hile ya maji ishindwe, hile ya Mwenyezi Mungu ishindwe. So I want to really request your excellency, na mambo finally, hii presidential working party education reforms, we support. Lakini mtueleze vizuri vile inakaa. Awas cha...